ومعالى فهماني ان شاء الله نراحه تفاتي كفولي كزوري نجوه لكي جلسيه لكتتسى ان شاء الله لما جوه لو ببببببو ولا سيلا كتوى مجاشو نايكي وفوه ان شاء الله وفوه رحمة سيو وفوه لكتغذي ان شاء الله تعالى دعا زينتكي وسانا كلا تنبقى هابا توبة دعا كلا موجة وين ان شاء الله دعا هي يكشيك نفاسي ان شاء الله وبركة زوني بركة ان شاء الله نا قبل mwenyekiti sijampa meza na dakika zangu 15 mwenyekiti katika dakika 15 nizo nazo dakika 10 nampa Sheikh Yahya Hussein Sheikh Yahya Hussein mwenyekiti wa halmashauri ya kusoma Qur'an ndio atusomee Qur'an al-Karim sababu mchana huu anaondoka rekodi zake Nairobi بس tunamkaribisha hapa tusome Qur'ani ya mwago mwago lakini shekhe tunakupa dakika zako 10 tena mimi ndugu yako Kasim nakwambia tunakupa zako 10 nikiwa ya maji au soda ziko pembe zote unaweza kuongeza kununua maji au nimeambiwa na mwenye kiu ya maji kiu kimemshika awamie mahadumu vile vile naam au sivyo kiu kimemshika mtu amshike mahudumu atasaidiwa maji au anataka soda basi akimbilie kwa marapa pale au pembeni pembeni leo zimeandaliwa soda lakini hizo za kununua si za bure kwa hiyo sasa hivi tunamkaribisha Sheikh Yahya kwa dakika zake 10 na baada hapo ataingia aliyepangwa leo kutia Fatiha tayari kwa muhadhara tafadhali Sheikh Yahya Hussein turajii